Inaitwa MC Pilipili bwana. Washa washa. Oh. Oh my gosh. Bwana nafurahi sana leo kushare na wewe history ambayo najua kwamba kwa namna moja ama nyingine itainua maisha yako. Of course nimesukuma kufanya hivyo. Nilikuwa tu ndo nimerudi safarini kutoka katika show zangu tofauti tofauti, nilikuwa na tour Geita, Mwanza, Arusha, Moshi, Manyara na Dodoma. So nimerudi Jumapili hii. Nikaona leo ni vyema sana niweze kuzungumza na wewe ni baada ya kuona video ya kitu ambacho nilikuwa nimekifanya miaka kadha iliyopita. Hii hapa niliyoshika ni tuzo yangu ya Insta Awards, ni best MC of the year ambapo nimekuwa best MC of the year 2017. Nimekuwa MC bora wa mwaka. Lakini unapoona tuzo kama hii leo, unapoona kwamba mimi nimeonekana katika nimekuwa nikitangaza Sibuka Television, nimetangaza TV1, nimetangaza katika radio ya Times FM, lakini pia sasa hivi niko Clouds TV na Clouds FM. Lakini pia sasa hivi namiliki TV yangu mwenyewe ya online inaitwa Pilipili TV ambayo inafanya vizuri sana pia. So tayari unapoona vitu kama hivyo najua na wewe uko kuna kitu ambacho unatamani. Lakini pia nina kampuni yangu ya Pilipili Events na kampuni nyingine ya Pilipili Foundation. Lakini pia na kampuni nyingine ya Pilipili Studios na yes kampuni hizo kadha wa kadha. Na ninajua unapoona hivyo na wewe unaanza kuona nafikiri ningependa kuwa na vitu kama hivyo na labda vitu vinaanza nyanzaje au inakuwaje kwaje. Kila kitu kinaanza na uthubutu. Kinaanza na ile hali ya kutaka, unaona? Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikakupeleka mbali sana ni kiwa unakuwa na ile hamu ya kutaka. Miaka iliyopita utaona kwamba mimi sikuwa MC. Nilikuwa ni mtu ambaye anaenda kwenye sherehe, alafu ninaomba kufanya comment. Kae nacho vizuri. Ukakae vizuri mno mno mwanangu. Ane kwa kumalila. Uti asisi wa mpoye. Kufanya ile comedy, ambayo nafanya pale, comedy. Hiyo Kimarekani. Hiyo comedy. Asa nikishafanya comedy, nalipwa pale nini, basi watu nafurahi kidogo tu. Lakini kwenye sherehe moja, uwezi amini, kwenye kila kitu unachopewa kukifanya, hata kama ni kidogo kiasi gani, do it katika ubora wa hali ya juu. Mimi, nilikifanya kile kitu kidogo, lakini katika ubora wa hali ya juu sana. Kitu kidogo, lakini nilikifanya katika ubora wa hali ya juu mno. Na nilipokifanya, washabiki, wageni waliko walio kuwepo, ndio waliopiga kelele kusema, tunamtaka Pilipili, tunamtaka Pilipili, tunamtaka Pilipili. Amini tu kipindi cha kosi Pilipili kwa mwaka 2002-2003. Kwa kasema tunataka huyo huyo alikuwa nikazidi MC mwingine na nikasimama na kuweza kuwa MC wa ile shughuli for the first time. MC Ima endelea na program kama kawaida. Basi naomba DJ uwasindikize maharusi wetu wakati wanaisogelea meza ya zawadi. Wakati huo huo wazazi wetu wote wa pande zote mbili wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya tendo hilo la zawadi. Siku nilipewa kama shilingi 5000 basi shilingi 10000. Kwenye kila kitu unachokifanya pia usiangalie gharama. Katika mara ya kwanza taka sana watu waone kitu ambacho unacho. Na unapopata fursa ya watu kuona unacho kuna ambacho unacho, do it at the best that you have. Yaani kifanye katika ubora wa hali ya juu, ubora mkubwa kabisa. Usiangalie utalipa shilingi ngapi, usiangalie unatoa kiasi gani. Useme ah, bwana hawa hawajanilipa sana, kwa hiyo mimi nitaperform kidogo. Unajiangamiza mwenyewe. Do it in a very good way. Ukifanya hivyo katika ubora wa hali ya juu, utaona. Kwa sababu katika kila kazi ya sanaa unayoifanya leo, it's a marketing. Katika kazi yoyote hata ndogo unayopewa leo kuifanya, it's a marketing. So unapoifanya, ifanye kwa nguvu kwa sababu kuna watu wataiona. Na wazo ndio ulilipo shilingi ngapi ukijaribu, watajua vile ndivyo ulivyo. Haya sasa mkienda siku za asubuhi na nini nakuta chai ya maziwa tunemele ni chiche. Basi inakuwa vizuri kweli kweli. Haya walimu wa mlezi kama mpo tayari walimu wa mlezi. DJ naomba utafute mziki mzuri wa hakuna Mungu kama wewe. Kwa hivyo popote ambapo unaiangalia video hii, iwe Ujerumani, iwe ni Amerika, iwe ni South Africa, I want to tell you that you can make it wherever you are as long as you are the light. Basi inakuwa hatari kweli kweli. Sasa wanakamati wetu hawa
walikuwa wakibishana na nini kwamba wengine ni wazee kutia mamarungo baba. Oh, glory to God. Wakawa wanasema kwamba kwenye kidogo kujiandaa na show ambayo alikuwa anafanya mazoezi atashindwa na nini. Lakini wakajiandaa na wakafanya mazoezi kweli kweli na leo hapa tutaona vumbi likitimka. Kweli kweli. Jamani mwanzo songea kwa upe. Naomba songea kati hapo kwani. Sawa sawa. Because the Bible, it states clearly that you are the light of the world. You are the salt of the world. You see, wherever you are, you can shine and it is possible. And that's why my first book is called A Child of Light. I mean, mtoto wa nuru. You see, that's my first book. And in my first book, nimeenda deep sana kwenye kitabu changu cho, cha mtoto wa nuru. Na ambacho nakitaka, wewe kama unaniangalia hapa ukipate. And it is possible kukipata. Unaweza kaangalia namba inayopita hapo chini. Namba inayopita hapo chini wapigie. Mwambie naomba kitabu cha MCPP cha mtoto wa nuru. Na kuhakikishia katika kitabu hichi nimeandika kuanzia kwenye sherehe hii jinsi nilivyoanza kuperform mpaka leo hii hapa nilipo. Nimetoa siri zote. Nimeelezea kila ninachokijua kwenye safari yangu. Kwa sababu mimi nilikuwa maskini, nilikuwa mtoto wa chini, sikuwa na uwezo katika masomo. Lakini nimetoa kila nilichokijua ili wewe uweze kujifunza na uweze kutoka hapo ulipo. Kwa hivyo kama unafanya kazi usiyoipenda leo, kama upo kwenye kazi ambayo usiyoifurahia leo, unahitaji chikitabu. Kama wewe una uwezo fulani waba wa kusuka, wa kufua, wa kutengeneza magari, wa kufua, kufanya hivi, nakwambia unaweza ukawa bilionea ukashangaa. You need this book. Just take this book. Piga hiyo namba. Alafu waambie naomba kitabu cha MCPP. Na nimefunga kwa shilingi 10,000 tu, kila mtu anaweza kupata, na ngine pia kinakuwa online soon, so kila mtu pia anaweza kupata. So, unaponiangalia, nataka nikutie moyo kwamba una uwezo mkubwa sana kufanya vizuri, una uwezo mkubwa sana kufika mbali. Hebu iangalie hii video vizuri sana, very clearly, alafu utaniambia katika kipindi hichi na mpaka hapa nilipo jinsi ambavyo Mungu amekuwa mwaminifu sana na ameniinua. Lakini usisahau kuchukua kitabu cha Pilipili, cha Pilipili mtoto wa nuru. Cha autobiography, nimetoa stories zangu zote na siri zangu zote. So tafadhali usisahau kuchukua kitabu na usisahau kusubscribe hapo chini ili kuweza kupata matukio yote jinsi yanavyokwenda hapa kwa Pilipili TV online. Salute Pilipili TV, discover your talent and live your life.